Kichwani wanavadi wanaokaba hii dunia ya saba toto bado mtoto naye anaitwa baba babu babu ba uzee mwisho msata ukijada kijana ndo habari ya mjini angalia usipoteze mana rodi panya panya mbwa mwitu penya penya kova ongea tena usiko kijani ukaua wasiofanya repeat again kova ongea tena sigeri mwisho saa sita tunakesha tena wanakukuru Kenya mama mama wete Kenya Kenya. Wote tuseme miaka ya kome. Miaka ya kome. Haya mtapie mchawi wako mnyoshe kidole. Mtapia ne kuchukia mnyoshe kidole. Uyu wapa uyu. Yule pale. Uyu huku. Yule kule. Nasema mtapie mchawi wako mnyoshe kidole. Mtapia ne kuchukia mnyoshe kidole. Mtapie mchawi wako mnyoshe kidole. Mtapia ne kuchukia nasema wei. Nobody, chiri no gari, naweka maji na mtatu zoshambiria. We washa gari, washa zimachari, nubata mzinga polisi. Ama trubo ichuki watoto mbili mbili passion, tenori na passion. Pawa kama Tyson, mina kujari mbatari, namba wani kwenye top 10. Lipa kama Jack Chen, mi wapide, hali wangari machizi boti. Aina gawiri action na, tendo kazi na, kapumichi, chana nyareko kenjao. Siko peshi mdao, aina mwashinyao na tuko peki. Kama fongo siyo msparume Julian kufinye ni kubusu wa mkusonye Mkutekenya Hile ndo mkumeza sijika moja itema Sumu wangu ni mbaya sijika motapona Mani fongo kingi mapimi wanaanya Hili kamsumari sike inapo wachoma Baridi kama maji angari ya napopenya Umbu wanema MC mchubu nungu upate vina Timba kanina hili diplaki ya ina Dunia sotamu kila siku Zidi saga sumu Kitikia mpumu Au kituwa chake mpumba ndo kigumu Kila nimbo zake anawa imbi ya mademu Zaku za karabu wona na kuwa ujumuko Arudie tena, arudie tena Unasema? Unasema je? Arashido kutumio kubwa Kwa hivyo Unambia soku Kweli Mudi bado hajasikia bado. Bwana Mudi unasema aje? Kama miaka yangu yote mimi acha nitoe nione kama mimi jeuri. Yeah. Sipendi kwanza kuendeshwa. Ndio kabisa. Wewe ni mkubwa sema tatizo lako. Tutakupisha na depo mpya ambazo zina yani Mimi kwa kweli nampenda kila mtu. Wengine wanazaliwa kesho kutu anajua kuna kaka manifongo. Nampenda yoyote yule. Yeah. Kwa na lombaya bro. Na lombaya. Ushanifundisha nitakuwa na lombaya. Yeah. Survive. Mimi naona kana mimi jeuri. Sio jeuri. Kuna muda misimamo. Ndio. Misimamo afu na kiburi. Mimi akiwa jeuri huona muonesha kiburi. Kuna muda misimamo. Bwana sasa bro naweza nikawa na njafu sishobokee cha mtu. Ishi miaka Kobe. Ataishi. Miaka Kobe.
Bwana safi sana, tumepata burudani safi kabisa kutoka kwa kaka mkubwa Man Fongo. Miaka ya Kobe wewe. Yeah, Man Fongo. Baba. Akida Zero. Unamkumbuka Akida Zero? Namkumbuka sana. Akida Zero. Yule ni mbabe ametoka zake Deben ndo amekuja Tanzania. Au unaongopa? Ndio huyo huyo. Huyo ni mtu mmoja ambaye alifanya mimi nijuane na Man Fongo, si ndio? Kweli kweli. Sasa tunaweza tukasema kwamba jana tulitambulisha. Ndio. Haya, tulitambulisha na tukawaahidi kwamba mtu mzima atakuwepo leo ndani ya nyumba. So tunampa nafasi kwanza azungumzie ile kazi yake mpya ambayo amefanya na Mr. Blue, tulitambulisha jana. Kabisa. Cha kwanza nashukuru ndugu zangu jana kwa kuweka uwepo wangu wakati bado sijawasili, jambo langu lilikuwa ni leo. Yaani hapo ndo naona kama familia yangu inanijali na inajua kwamba kuna Man Fongo miaka ya Kobe. Kwanza shukrani kwenu ndugu zangu wote wa kibati cha Uruguay. Asante sana, asante. Heshima yenu. Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana. Usiseme asante, sema miaka ya Kobe. Miaka ya Kobe. Miaka ya Kobe. Na kwa side mtu hatari, sema miaka ya Kobe. Miaka na familia yangu wote mmekuwepo mbele, sema miaka ya Kobe. Miaka ya Kobe. Ngoma langu nimeimba na Mr. Blue. Hii ni siku tulikuwa tunatoka Morogoro. Ndio. Nikakutana naye blaza, akaniambia bwana Man Fongo. Ndio. Tumekaa hotelini, akaniambia mbona kama kuna mzuka fulani hivi anaopiga DJ Cisco Kiduku. Ndio. Nikamwambia mzuka tu baba, hebu tuanze kuchana kidogo. Tukaanza kuchana. Kila nikichana anambia wewe uona uipapo fulani ujue. Unyama ule wewe michano. Mimi nikamwambia kama vipi basi baridi tufanye kitu. Akaniambia tukitoka, tukifika Dar es Salaam nipigie simu sehemu yote unataka tuende tukarekodi na mimi nakuja. Okay. Kweli mwanangu nimerudi Dar es Salaam, baada ya kufika nikamwambia bwana mimi nipo Free Nation. Hakutaka kuchelewa wala kutaka taira mafuta kamkubwa. Ndio. Kawai kaja pale, ila ana sheria zake. Akija studio hataki kumkuta mwanamke yote studio. Nikamwambia wewe aipiga chini out. Kazi itakuwa ifanyiki. Yaani hapa hakuna, ukimwangalia huwa analimbua piga chini huyu. Wewe toa au mademu nje au. Ndio. Kweli mwanangu tukatoa mademu wote pale walikopo wamekaa studio, ambao walikopo wengine ni shemeji zetu kwa Nei na Nesco Mtumbadi ambaye ni mjombake na Nei wa Mitego ambaye ndo kamkabidhi studio pale, yupo na Chibi. Na kipindi hicho tulikopo tuponae na True Name kwa pale mazingira kulipo kuna timu kubwa sana. Ndio. Kwa akasema bwana hapa tunafanya jambo. Kweli akanambia Fongo anza. Nilipoanza nimefanya kitu, baada ya kutoka hapo akasema sasa mimi nakuja kukua vesi ya pili. Ndio, ndio. Kweli baba alivyopita mimi mwenyewe nikasema huku sikupi hata neno moja, namaliza mwenye michezesho na maliza kila kitu. Maana yake ukajiongeza kidogo. Nikaona huyu sasa nikija nikimweka huku. Kwanza katika chorus naye akasema hapa upiti hivi, lazima nipige baki. Ndio. Mtoto huyo kapita. Bwana Patra Rodrick tuletee na mokiki imekwisha hapa. Muongeze pale mtu mzima, muongeze na mokiki. Jamani afu hata aone jamani. Au kwa sababu una glass nyeupe akaja baba. Mtu mzima apate mavibe ya kutosha. So tunampa Man Fongo break kidogo, wakati side mtu hatari anatambulisha rasmi nyimbo mtu mzima mwenyewe akiwepo na Kilanda Madanga Mada Music. Bwana hii nyimbo inaitwa Mtoto Kaharibika. Man Fongo featuring Babylon Nyanize. Nyanize. Man Fongo featuring Nyanize. Sijasikia. Man Fongo featuring Nyanize. Miaka ya Kobe. Miaka ya Kobe. Tereke side kesetu. Ai. Kibati cha Uruguay. Kupo jipi. Ai. Mama. Alikuwa naringa kajona Queen Elizabeth. Alikuwa na pimba kama kati gogo kwa deshi. Aliniona korombwe kaforo mapedeje. Ikuwa juu ya mawereo mambo yekete. Kachuja kachaka kawabibikize. Anauza msambu anda kwa buku jero. Alikuwa na pimba mpaka kero. Anauza mpaka anagawa bure bure. Kapinda kapagawa ire ire. Umo kawa chura uswedi, kawa buchara masera. Ameshuka zaman, ameshua ngonjera. Ebu ngoja mini kunga teskio. Amenona na nyuma na makario. Tani kwetu kasababisha bilio. Mkorogwa na changanya, cheusi mangara. Ana kazi ya kufanya, yekura kurara. Kapita njia zapanya, kapandisha dera. Taka mafti kutana, murize vipi. Tunondoka kwa mse mwange, murize vipi. Tunondoka kwa mpala. Toto ameharibika,
elimu vipi akianza kulewa menogewa nyumbani mziki nyumba itaki na kaolewa huyu demo jizi anaipa mapenzi ya fulani huyu demo mwizi kutoka sisi nyama iko wazi ona machizi wanakula tukazi samahani mpenzi naogopa wazazi najua tulipanga ila kuna mipango ya mwenyezi siku mzito haulali toto we unadanga namba nikuulize swali je we ni mwanga toto ameharibika toyo toto yo toto ameharibika toyo toto yo toto ameharibika toyo toto yo toto ameharibika mtazameni kiburugi alipo nyorodoka mtazameni kiburugi alipo badilika ayo see them drop with the toto ameharibika toyo toto yo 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 e kuchereza sio kuanguka shindwa kunyanyuka mtoto ameharibika mtoto ameharibika mtoto ameharibika bwana unajua unyamwezi bado upo kabisa hata kama ni singeli lakini unyamwezi nausikia mtoto ameharibika mtoto yaani lazima kidogo uweke swag kidogo unyamwezi unyama wingi mtoto ameharibika mtoto huyo mtoto huyo Bwana safi sana mimi namkubali sana Babylon Big. Ah kabisa. Yaani ana swaga za kipeke yake. Ndio. Yeah. Na hicho ndio alichokiona Manifongo, si ndio? Yeah. Bwana Manifongo, video hii kafanya nani? Video hii kafanya na director Alfani Almandro. Alfani Almandro. Yeah. Bwana big up sana mwanangu da. Yeah. Video imetulia sana. Safi sana, safi sana. Bwana sisi tuna enjoy humu ndani na double kick. Popote ulipo na wewe agiza double kick hapo. Kwa sababu ni kinywaji cha kistaarabu, kinywaji cha Kitanzania. Ndiyo. Na unapokunywa double kick maana yake tayari unaisupport nchi yako. Yeah, yeah. Kwa sababu kinazalishwa hapa hapa Tanzania. Ndiyo. Na kinatengenezwa hapa hapa. Ndiyo. Na kinauzwa hapa hapa. Na kama unavyoona Manifongo anakata double kick mdogo mdogo. Mapema tu hapa. Bwana anaongeza. Yeah. Bwana Manifongo. Watu wanapendelea kabisa kujua kwamba mitandao ya kijamii unapatikanaje? Kwa kweli mimi katika mitandao ya kijamii napatikana Manifongo 26. Yeah, Manifongo 26. Yeah. Miaka yote. Miaka yote. Miaka yote. Mara kwanza nilipokuwa natumika Manifongo TZ, ndio wengi sana kawa namfollow yule mtu lakini alikuwa hajui kama mimi mwenyewe ni Manifongo 26. Ah okay. Pale ndio nilipokuwa na nyuma lakini sasa hivi hayupo. Ndio. Okay. Mimi mwenyewe Manifongo 26. Okay. Yeah. Ukiandika miaka ya Kobe inakuja Manifongo 26. Ukiandika Manifongo 26 inakuja miaka ya Kobe. Kwa hiyo unaweza kutumia hiyo kaandika miaka ya Kobe inakuja Manifongo. Okay. Ukiandika Manifongo inakuja Manifongo. Bwana safi sana. Unaweza ukatajia namba zako? Ya kabla namba kwanza YouTube yangu nao natumia Manifongo 26. Ndio. Yeah. Wasiache kusubscribe YouTube channel sawa na kubonyeza kikengele pale. Ndio. Umeona bwana? Kanding. Umeona bwana? Alafu alafu badala hapo ndio. Katika TikTok natumia miaka ya Kobe. Ndio. Facebook natumia miaka ya Kobe. Okay. Manifongo kabla hujataja namba yako ya simu. Ndio. Unaonaje hili swala la wasanii singeli kuwa na chama chao? Wasanii wa singeli kuwa na chama chao. Kwenye uongozi kama chama na uongozi kwa ujumla, ungewashauri nini kutoka kwao? Ya la kwanza mimi nafurahi na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mara kwanza wenzetu walikopo wote wana vyama vyao lakini sisi tulikopo hatuna vyama. Ndio. Umeona bwana. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu kaja katuwekea wepesi. Juzi kati tulikopo sisi tunatukanwa, tunaambiwa wasanii wa singeli wana bakteria. Umeona bwana. Leo hii tuna wakuu wetu wanasimamia uongozi wetu ambao ni chama cha wasanii wa singeli. Leo hii kama sisi tukitaka mtu akitukosea kama vile mara mikwetu tunapeleka katika uongozi, jamani mnamchukuliaje huyu? Ina maana uongozi wetu utasimamia. Kuliko ni Manifongo kama Manifongo nikiingia front itaonekana Manifongo kamletea dharau mtu fulani au Manifongo kajibebesha yeye au Manifongo kafanya hivi kakosea lakini kumbe aonekane anaanza siku zote anaonekana anaimaliza. Ila kwa sababu sasa tuna uongozi, uongozi utatuwekea yani utatuwekea mazingira mazuri na utakubali sisi tuzalilike na unapenda kwamba sisi tuendelee na hata kama kuna shows zinazokuja ambazo msanii hauna haki zako unazozipata. Ndiyo. Uongozi utasimamia. Kwa mimi nimefurahi kuwa na chama chetu cha pamoja wasanii wa singeli kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Asante. Yeah. Bwana msanii gani kwa sasa hivi kwa sababu wewe ni mkongwe? Ndio. Ambao unamkubali, yani unamkubali. Na watoto wa sasa hivi namba D. Namba D. Anayefanya vizuri. Kwa kweli namba D zote zipo vizuri. Hadi zimekuja namba E sasa hivi. Kwa hiyo namba zote zipo vizuri. Aki ya Mungu siongei ubaya. Yeah. Siongei kwa sababu wadogo zangu wote wananiheshimu wakiniona. Yeah. Blaza,
kaka, mkongwe. Kwa siwezi nikatafuta ubaya nikasemeti fulani mkali kuliko fulani. Ndio. Wote ni wakali na wote wanafanya vizuri. Yeah. Kila siku namwomba Mwenyezi Mungu awajalie kipato. Ndio. Wapate wafikie ndoto zao kama sisi tulipofikia. Bado hatujafika lakini yeah, tumepiga hatua robo au nusu. Bado hatujafikia kilo moja. Okay. Yeah. Kabla hujataja namba yako, ndio, sifia kidogo kibati cha Uruguay kwa ajili ya kusapoti muziki wa Singeli. Ya kwa mnataka ni channel? Vyote tu. Vyote tu. Ngoja tu tumpe biti. Tumpe biti. Tumpe biti ya sifia kibati cha Uruguay na dabo kiki kidogo. Kibati cha Uruguay na dabo kiki. Tuone kazi sile tu hatari. Dabo kiki miziki cha Uruguay. Wache ziboti bote tupote na enda mukiki ya charuguai. Machi ziboti wote wapo na tayari. Tunakujwa dabo kiki mziki pembeni. Hapa kajubiti na manifongo pembeni. Nasera mikiki ni dabo kiki. Sikiza miziki kutoka charuguai. Machi ziboti wote wani wapo hai. Wanangu wote sema hai katai. Wanangu sema tena hai katai. Siasikia sema hai katai. Wanangu sikiliza tena hii miziki. Nipo hapa manifongo haina michongo. Hii ni kinywaji adimu mwanangu sikia. Ukikinywa kidogo utakifagilia. Ukinywaji tamu miaka ya kome. Bale, kwa wale vijana, kwa wale vijana ambao mpaka sasa hivi wanatamani kuja kwenye kibati cha Uruguay kwa ajili ya kutambulisha ngoma zao na wafike kule mlipo kwa sababu wanatamani. Unajua kuna watu pia kiukweli kabisa manifongo wanakuangalia. Wanaangalia ni nyinyi wakongwe na wanatamani wale wafike. Unawashauri nini na unawaambia nini? Ya kama una management, ndio, Mwenyezi Mungu kakuwekea wepesi. Kama una management, siku zote na kushauri usikate tamaa, maana kukata tamaa ni mwiko. Kama unafanya biashara kuuza chips, kama ni dereva boda boda, kama ungaunga mwana, hakikisha kila siku yako moja unaweka 1000 ama 2000. Ndio. Unaweza kaenda studio badala mwisho wa mwezi unaangalia katika 2000 katika mwisho wa mwezi una 1060. Ndio. Ukiwa na 1000 mwisho wa mwezi una 1030. Studio zipo, unaenda unaomba ujamaa, ndugu atakusaidia. Sasa hivi kuna studio, zamani zilikuwa kuna studio mbili tu. Sasa hivi kuna studio nyingine hadi sebleni kwao, mtu akikaa unaenda na rekodi tu. Sawa. Unalipia hela umeme, una rekodi. Yeah. Na kinachotakiwa uendelee na mifumo yako hiyo hiyo. Unaokota tena kama kila siku ni 3000, ina maana mwisho wa mwezi una 1090. Piga mara 3, ina maana una uwezo wa kushuti video. Sio lazima ukatumia maredi kama tunavyotumia sisi na madirector wakubwa. Tafuta platform yako ili ufike pale katika ndoto yako uliyokuwa unatarajia. Ndio. Kwa nini nasema hivi? Ndio. Mabosi wengi wa sasa hivi, hakuna bosi anayekubali kipaji kutoka mtaani, ila anakutamani wewe badala ya kujitengeneza. Na ukikata tamaa, ukisema kwamba mimi nitaenda bwana nitafanya vile vimbona nimeshuti video mara 3 mara 4 lakini mwisho wa siku kilichokuja kunitokea sijakubalika, na nikipiga mahesabu nishatoa zaidi ya 1.5 million hata 2 million, unataka kukata tamaa hapo unajikosea. Jipambanie kwanza, akia Mungu uweze kujua kesho yako, Mwenyezi Mungu atakufanya wewe kuwa nani. Kwa hiyo mabosi wanachotaka wao kwanza ujitengeneze, ujipambanie, baadaye ndo ajiatumie na wewe ambao jasho lako. Nani niambie wewe kaji una ndugu yangu? Nani ambaye unemjua wewe ambaye bosi kasema mimi namshika huyu anaondoka huyu hadi anakuja kuwa superstar. Lakini bosi akishasikia kibao chako kimoja tu kimeiti mtaani anasema njoo mdogo wangu, wewe una kipaji, tunakwenda. Atakugaramia, atasema nakugaramia. Anakupa mkataba. Utapiga show baada ya miezi miwili mitatu anakuambia mwanangu tunashuti video mbili. Wewe unajua baba bosi anatoa hela, kumbe anachukua 50% anaongezea pale, ili ni kipato chako baada ya kukizungusha kwenda kupambana. Sasa si umenielewa? Kwa hiyo wapambane, wasikate tamaa. Kukata tamaa ni mwiko, na waamini chochote anachokifanya kwa sababu kesho yao hakuna mtu anayejua. Unapenda chakula gani manifongo? Chochote kikija mbele yangu, yani mimi nakanyaga. Chochote kikija mbele yangu. Achagui. Achagui. Bwana safi sana. Mimi naona kama kidevu anakuuliza maswali mazuri mazuri hivi. Yaani kati kuna miswali konki yani. Nikanyagie. Bwana huyu anantisha sasa, eti nikanyagie. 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 Bwana wewe kama legendary wa muziki unahisi wapi tunaelekea? Ama wapi tunaenda? Haki ya muziki wetu. Tunaelekea vipi na production pamoja na video? Yaani tunapoelekea sasa sisi wasaa, yani wewe kama legendary. Toka ulipotoka unajua. Singeli to the world. Yeah.
Si umenielewa? Ndio. Singeli sasa hivi ni dunia. Ndio. Tunapoelekea hatupaoni ila tuna imani tunapokwenda. Yeah. Hatupaoni? Yeah. Tuna imani na tunapokwenda. Ndio. Tulipotoka ukiangalia nyimbo yangu atekenya tekenya nauna kama itapigwa hapo unaona kabisa ukungu. Yeah. Lakini leo hii hapo tupo na director Alfani Almandro. Yeah. Anashuti chupa. Yeah. Ukiangalia chupa kabisa mtu anapoteza muda wake red ile kwa siku moja kukodisha red. Yeah. Ni 500. Ndio. Yaani hapo bado hujamlipa director hela yake. Ndio. Umeona bwana ukija kupiga mahesabu yani kesho kama hujamaliza leo nini kushuti video yako yote. Yeah. Ikifika kesho ukisema bwana kesho unataka tena ina maana unaenda kusaini tena unalipa tena ni milioni. Yeah. Bado kuna budget na kuna vitu vingine. Mm-hmm. Lakini wasanii wa Singeli tumeweza kuvifanya hivyo vitu. Ndiyo. Mwenyezi Mungu anatokea wepesi. Ndio. Ina maana kwamba naiona ni Singeli the world yani Singeli ni kuu, Singeli ni baba. Ndio. Kesho kutwa kuna watoto watakuja kuzaliwa kutoka Uswahilini watakuja kufanya huo muziki. Yeah. Watafikia katika ndoto zao. Ndiyo. Na ndio maana naombea kila siku waje jamani muziki wa Singeli la. Yeah. La kwa sababu unatoka leo kesho wewe unakopo mtu yani ile mtumbadi. Manfongo watajie namba yako sasa ya simu. Watajie namba yako wakati tunajiandaa wana time metu. Yeah. Yeah, yeah, namba yeah. yangu mimi. Ndio. Da sema jamani. Da. Da. Unaogopa matatizo? Da. Meneje chacho usitukatili hapo. Aha. Eh, unaonaje? Da. Taja tu kwa sababu gani Manfongo? Taja tu Manfongo. Kibati cha Uruguay kinahitaji watu wanahitaji kukupa hongera. Yeah. Wengine wanahitaji kukupata popote ulipo. Yeah. Wapo mbali, nchi za mikoani, huko mikoani. Lakini pia watu wanataka kumuonesha kabisa kwamba Manfongo nguvu ya kibati cha Uruguay ikoje. Namba yako simu Manfongo. Da. Jamani. Ah sawa. 0714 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
kawaida yake. Ndio. Bado hujasema utazungumuza. Umeona mambo yamekuwa naogopa. Eh bwana Side mtu hatari, itakuwa si vizuri Manifongo akajua sisi humu ndani tumependeza kama hivi. Huyu tunaondoka naye nyumbani. Mimi nataka kuiwaambia kwamba mimi nimevalishwa na Kaso Mnyama. Kaso Mnyama yeye ni msanii ambaye ameamua kufanya hivi. Na leo anamuona Manifongo na amenitumia message, ameniambia bwana brother, naomba uniombee kabisa kwa Manifongo. Bwana Manifongo, kuna msanii anatuvalisha humu ndani. Yeye ni msanii tu. Ana kago zangu kutani. Tayari kashasema amwambie kuhusu hilo, sio tatizo. Mimi nina viwalo vyake, siku taka kukutana kufanya kazi, kaniambia nikuombee na viwalo. Viwalo huyu aloimba nyimbo ya nanile, si hatujamaliza. Na huyu anaitwa Kaso Mnyama. Ana viwalo, viwalo gani? Kama vitu vofaa. Sasa sema nguo. Bwana safi sana Side mtu hatari. Dakika moja Kaso Mnyama. Wake Yusuf Nishabiki. Omana tano. Dada, samani, mama ndio kitu. Oya mwanangu wewe, mimi kuna kitu sikielewi. Kitu gani kwa mwanangu? Siku hizi confidence sifuri kabisa yani. Ni kitu na bosi uoga. Yaani juzi kati nimeingia toilet, badala ya kwenda haja, nimenawa uso. Madude hayo mnayotumia. Ukitaka sasa hivi piga kitu kinaitwa dabo. Kila kitu kwako kinakuwa dabo dabo. Uchangamfu dabo. Kujiamini dabo. Huo nioni mimi. Dabo Kick Portable Can Spirit ni pombe ambayo imechujwa na kutengenezwa kipekee huku ikiwa na ladha nzuri. Ukiamua kuinywa peke yake sio mbaya, na pia ukiamua kunywa na marafiki zako ni vizuri pia. Dabo Kick inatengenezwa Tanzania na Watanzania. Unaweza kuinywa kavu, na ukitaka kuchanganya na kinywaji chochote kile hakika utaifurahia. Ni kinywaji cha kibingwa kwa wajanja wote wanaopenda vitu vizuri. Inapatikana madukani kote na bei yake ni nafuu kabisa, na ni kinywaji cha take away, yani unaweza kuondoka nacho. Nguvu nguvu mpango mzima. Wewe ukimwona wife tumwambie neno dabo. Kunywa kistaarabu, hakiuzwi wala kusambazwa kwa walio chini ya umri wa miaka 18.